Kulikuwa na stories kuhusu jamaa fulani ambaye anaaminika ni raia wa Kenya na vilevile ni raia wa Marekani ambaye anajulikana kama Charles Onkuri Ongeta. Sasa ni taarifa ambayo ilitolewa na jeshi la polisi, ambapo walikuwa wanasema kuwa jeshi la polisi mkoa wa polisi Tarime Roya leo Novemba tarehe 16 mwaka wa 2025 majira ya saa 6 mchana katika eneo la mpaka wa Tanzania na Kenya, maeneo ya Sirare, limemkamata jamaa ambaye anajulikana kama Charles Onkuri Ongeta mwenye uraia pacha wa Marekani na Kenya, mwanajeshi wa jeshi la Marekani mwenye cheo cha sajenti, akiwa na mabomu mane aina ya CSM68 ya kurushwa kwa mkono akitokea Kenya kuingia Tanzania kwa kutumia gari yenye nambari ya usajili KDP 502Y aina ya Toyota Land Cruiser. Mabomu hayo kwa mujibu wa sheria ya umiliki wa silaha, hata kama angeomba kibali cha kuingia nayo nchini asingeruhusiwa. Sasa hii taarifa ikiendelea kusema ya kuwa ushahidi unaendelea kukusanywa sambamba na kuhojiwa kwa tuhuma hizo ili hatua stahiki kwa mujibu wa sheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake, yani dhidi ya mhusika huyu. Sasa hizi ni habari ambazo zimekuwa zikitembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajaribu kuhoji, wanajiuliza itakuwaje jamaa huyu, sababu ambazo zilimpelekea kutembea na mabomu manne ndani ya gari na alikuwa na lengo gani? Sasa kuna wengi ambao wanasema kuwa hii ni kiki ambayo inajaribu kutengezwa na jeshi la polisi nchini Tanzania, kwa maana wameshapoteza usikivu na vile uaminifu, yani ile hali ya umma ya Watanzania kuamini. Sasa mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi amesema ya kuwa msikubali kutolewa kwenye reli na propaganda za polisi. Sasa hii issue inaonekana kuwa haijakaa vizuri na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, ambapo anaita propaganda. Anawaambia Watanzania wasikubali kutolewa kwenye reli na propaganda za polisi. Kuna wengi ambao wanajaribu kuhoji hali hii, wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na issue nzima ya jamaa ambaye anaaminika ni raia wa Kenya na vilevile ni raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 30 ambaye alikamatwa mpakani mwa Kenya na Tanzania. Alikuwa anaingia Tanzania ndio, kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi. Sasa jeshi la polisi linasema kuwa jamaa huyu bado hawajajua sababu ambazo zilimpelekea kusafiri kuingia nchini Tanzania na mabomu manne. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa Watanzania wasikubali kutolewa kwenye reli na propaganda za jeshi la polisi. Sasa ameandika posti hapa mwanadada Mange Kimambi akasema kuwa Watanzania msikubali kutolewa kwenye reli kipuuzi. Hiyo habari ya mwanajeshi wa Kimarekani ni upuuzi mtupu. Iwe kweli isiwe kweli, sisi inatusaidia nini kwenye ukombozi wa nchi yetu? Msikubali kutrendisha habari ambazo zinaanzia kutoka kwao. Habari za kutrend lazima zitoke kwetu, sio kwao. Ukijikuta tu tunaongelea habari ambayo wao wametupa, tujue tunafeli na tunaingia kwenye mfumo. Sisi tu stick na habari za mauaji ya ndugu zetu na maandamano ya Disemba tarehe 9. Huyo mwanajeshi wao wa Kimarekani wabaki naye huko. Wengine watamtumia huyo soja kumpata Mange. Ebu acheni upuzi, hakuna kifu kama hiko. Mimi sitokaa kurudishwa Tanzania, never. Sasa turudi kwenye ukombozi wa nchi yetu. Yani ni hivi, kuanzia sasa habari yoyote iliyoanza upande wa serikali haramu au kutoka kwa machawa wao wananchi tuipotezee haraka sana. Kumbukeni kuwa wanatafuta njia zote za kuwaendesha Watanzania kwenye hali ya kawaida, msikubali hata kidogo. Sasa Mange anasema kuwa Watanzania wasijaribu waingie kwenye mfumo, wapuuzilia habari zozote ambazo zinatoka kwa jeshi la polisi ama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Mange anasema kuwa hii ni serikali haramu. Sasa anasema huyu mwanajeshi ambaye wanasema kuwa walimkamata katika maeneo ya Sirare, Mange anasema hizi ni habari ambazo hazina uhalisia na Watanzania wasijaribu kutrendisha habari kama hizi. Habari ambazo zinafaa watrendishe ni zile habari ambazo zinatoka kwa watu kama wakina Mange. Sasa amewaambia Watanzania wasikubali kutolewa kwenye reli kipuuzi. Sasa anasema hiyo habari ya mwanajeshi wa Kimarekani ni upuzi mtupu. Iwe kweli isiwe kweli, wao
ukombozi ndo kauli mbiu yao. Kwa hiyo ni habari ambazo zimeandikwa na Mange Kimambi akijaribu kuwakemea wale ambao wanajaribu kutrendisha habari za mwanajeshi wa Kimarekani ambaye alitiwa mbaroni maeneo ya Sirare. Sasa kuna wengi ambao wamejaribu kuhoji hali hii, wanajiuliza inakuaje, sababu ambazo zilipelekea jamaa huyu kutiwa mbaroni. Ndio alipatikana na mabomu 4. Sasa alikuwa na lengo gani? Sasa wengi wanasema kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kama inajaribu kutafuta kiki ama sympathy kutokana na hali hii. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye posti ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Ahmad Sebe anasema, usijali dada, tuko mbele ya muda, hawatatutoa kwa hoja za kijinga. Alafu huyu anajulikana kama Ujasiri Venant anasema amina. Gadik_Nightshad3 anasema kwisha, tunakuelewa dada. Alafu huyu anajulikana kama Picha.Dume anasema atukubali. Jenny Mautamu anasema wakubwa tu. Alafu akeka emoji kadhaa za makopa. Alafu bila kuchoka dada akainua mikono juu. Huyu anajulikana kama I am Madiba. Alafu Ali 3540gmail.com anasema ni muda wa kuwashangaza wahenga. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amevaa miwani na emoji za fire. Nikki_photographer anasema tuko makini zaidi. Alafu Amarina Jahim anasema hatuwezi dada yangu, tunajua hizo ni kelele za chura. Anjali Sufa anasema kumbe. Alafu Jennifer.Mtegwa anasema kwanza nani anawasikiliza upuzi wao. Alafu Junior JZ anasema tupo pamoja kamanda. Alafu huyu anajulikana kama KXAnJotizi anasema D9 ni lazima watake wasitake. Yani kuna mwingine anajulikana kama Paulema23 anasema not this time. Alafu ni ngumu dada, tuko focus, tupo mbele ya muda zaidi ya wanaodhania. Sasa huyu anajulikana kama no reform no election. Alafu Linda 52618 anasema hawatutoi mbwa wauaji wale, tunakoma tarehe 9 Disemba. Adam_Note anasema treni haiwezi kutoka kwenye reli kisa changarawe moja. Alafu Onel Ove 6853 anasema wajinga sana hawa. Kwaiti_ne anasema mbona tushawashtukia mapema, waende huko. Alafu Daudi Listusha anasema hata mara moja wache. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi baada ya Mange kuwarai wa Tanzania ya kuwa wasikubali kutolewa kwenye reli na propaganda za polisi. Kuna habari ambazo zilikuwa zinatembea kwa kasi zaidi za jamaa fulani ambaye ana uraia pacha, yani ni Mkenya na vile vile ni Marekani, na alitiwa mbaroni na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa jeshi la polisi likatoa taarifa ya kuwa jamaa huyu alitiwa mbaroni akiwa na mabomu 4. Alikuwa anatoka nchini Kenya anaingia nchini Tanzania. Sasa huyu ni raia wa Kenya na vile vile na raia wa Marekani. Sasa wengi wamekuwa wakihoji hali hii, wanajiuliza inakuaje, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia. Kuna wale ambao pia wanasema kuwa serikali inajaribu kutengeza mazingira ya kulaumiwa kwa wageni ambao hapo mwanzoni walikuwa wanasema kuwa walihusika pakubwa na kila ambacho tunachokita maandamano nchini Tanzania. Ni maandamano ambayo ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 10, maandamano ambayo ilipelekea vifo na majeraha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine pia walikuwa wanajaribu kujiuliza inakuaje, kwa maana hapo mwanzoni mlisema kuwa jeshi la polisi alikuhusika na mauaji, na vile vile wale ambao walihusika na maandamano nchini Tanzania ni watu ambao wanatoka nchi za kigeni ama raia wa kigeni. Sasa inakuaje wa Tanzania ndio wanauawa? Kwa maana kuna zile picha ambazo zinatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, picha za kuogofya zikionyesha miili katika mochwari ya Mwananyamala na vile vile mochwari ya Mount Meru Hospital maeneo ya Arusha. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi ndio angalau tupate kujua hali halisi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare na kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Ite Swahili TV. Kuua waandamanaji ilikuwa ni makosa na uchunguzi ufanyike. That means Disemba 9 tokeni muandamani kwa amani, kwa sababu ameshasema walikosea kuua watu wa Tanzania. Dada yenu nawaambia, mkirudi nyuma sasa hivi
mtawapoteza watetezi wote waliojitolea kuwatetea. Watu walio risk maisha yao, walio risk vipato vyao kuwatetea. Msirudi nyuma. Shikilieni hapo hapo. Nyie ni wakupewa msamaha na muuaji aliowaua, aliowapiga, aliowafunga, aliyeteka watu. Yeye ndio anakuja kuwapeni nyinyi msamaha. Hayo ni matusi ya kiasi gani? Ni matusi. Baadaye yeye kuja kuomba msamaha, yeye ndo anawasamehe. Hiyo hakuna kitu kimeniuma kama hiko, ndugu yangu. Ambaye anatakiwa kusamehewa, yeye ndo anatoa. Yeye ndo anajifanya anasamehe na wanamsifia mama wa msamaha. Gen Z, komboeni nchi yenu. Msifanywe wajinga.